Mina kwa betu Ricky kimama kina nisinya. Turufana. Awiti ni mutu ya kuogopa. Kirote, usiniambia naota. Unatafutanga pesa kufanya ni niwe mtoto mdogo. Tukwani unataka kununua mashetani ufuge. Unakaa kama Malaika mwenyana mapawa. kuna chemuka. Sikia, mukitaka kumenyana mumenyane vilivyo, alafu. Ule atashinda mtaniletea report, sawa? Kuna mtusi ndanda! Ndanda ni wewe! Ana mtusi ndanda! Jua Kiswahili!